Yes, habari yako tena basi ndugu na mtazamaji ambao unanifuatilia kupitia YouTube. Labda niwatakie tu heri ya mwaka 2017. Leo tunakutana tena siku nyingine na leo nitawaletea mazoezi tofauti kidogo. Hii hapa unaiona ni bag, lakini ni bag special kwa ajili ya gym. Sasa wewe badala ya kutumia bag special ambayo utaweza kuipata kwa ajili ya gym, unaweza kutumia kitu chochote chenye uzito au kinachofanania na bag kama hii, na unaweza kufanya mazoezi yako ya tumbo na ukamaliza kabisa tatizo lako la tumbo. Okay, sasa twende pamoja tuone ni mazoezi gani basi tunafanya kupitia hii bag. Na zoezi la kwanza tutakalofanya linaitwa sky punch. Twende tuone sky punch unafanyaje. Okay, hiyo ni sky punch. Ndio zoezi la pili ambayo inaitwa kim kick. Tunafanyaje kim kick? Tuangalie. Okay, vizuri sana. Hiyo ni kim kick. Zoezi ninalopatia kwa siku ya leo linaitwa back to the chest. Tunafanyaje back to the chest? Twende pamoja. Okay. Hiyo ndio inaitwa back to the chest. Zoezi linalofuatia ni pull over. Tunafanyaje pull over? Tunafanya hivi. Thank you.
hiyo ni pullover. Zoezi letu la ambalo pia linahusiana na masuala ya tumbo. Okay, tunakwenda kufanya zoezi lingine ambalo ni kwa ajili ya nyama za huku side. Okay? Tunamalizia na Russian twist kwa siku ya leo. Kama uko advance. Okay. Asante sana kwa kuendelea kunifuatilia. Unaweza uka subscribe kupitia jina ambalo unatumia Kasim Trainer na ukakuta baadhi ya clips zangu nyingi ambazo nimezitumia huko. Si zoezi la tumbo tu. Kuna mazoezi ya abs, kuna mazoezi ya kifua, kuna mazoezi mengi sana. Okay, ulikuwa na yule yule instructor wako Kasim Trainer. Na pia nashukuru sana kwa watu ambao mnaendelea kunipigia simu na kunipa pongezi kwa kile ambacho nakifanya. Asante sana, kinanifanya napata motivation ya kuweza kuendelea kuwasaidia watu ambao wanaendelea kufuatilia YouTube. Okay, namba zangu za simu usisahau ni zile zile 0759189942 au 0787 59 74 59. Kwa leo sina la zaidi, tukutane next time. Bye bye.